Baada ya kukosa kufika mbele ya kamati ya uhasibu kijana, naibu mwenyekiti wa Jubilee David Murathe hatimaye alijiwasilisha kujibu maswali yanayomkabili kwa kuhusishwa na sakata ya mabilioni ya pesa katika usambazaji wa vifaa vya kujikinga dhidi ya COVID-19 katika mamlaka ya KEMSA. Find out who are the beneficial owners and signatories of this account in KCB of Kilik, because it is during that time that they were having this correspondence. Honorable members, you know, katika kikao hicho Murathe alionekana kukabiliwa na wakati mgumu kujibu maswali dhidi yake, huku zaidi akitakiwa kueleza namna alivyohusika katika zabudi ya shilingi bilioni 4. Your answers on 8th, you said you're not aware about the budget, but you are clearly said KEMSA commitment letter by KEMSA to Killing Limited was cancelled, citing budget what? Citing limited budget for the COVID. So you're fully aware. Where is the economy with the truth? But the commitment is cancelled due to budget because we have no money. Do you have a copy of that letter with you? Yes. Do you have it with I you? I don't have it, but I can get it. Okay. Killing can provide it. Go ahead, Rashid. All right. Katika maelezo yake, Murathe aidha alijitenga na madai ya kuhusika moja kwa moja katika zabuni hiyo na kwamba alikuwa ni mdhamini tu katika biashara baina ya kampuni ya Kilig na KEMSA. There's nothing written, there's nothing, they're just saying for our comfort, can you please assure us that if we give these guys these kits, they take, they are paid, we'll be paid. And I say yes, because I know them, that's it. Katika mahojiano hayo, Murathe aidha alimtaja aliyekuwa mkurugenzi wa kampuni ya Kilig, Wilbrod Gachoka. Of please. That Kilig account, from a letter from KEMSA, right into the bank, find out who are the beneficial owners and signatories of this account in KCB of Kilig, because it is during that time. Wakati huo huo, Wilbrod Gachoka naye alikuwa na fursa kujitetea mbele ya kamati hiyo, lakini hakujibu moja kwa moja maswali aliyoulizwa. He should stop taking us in circles, because are you denying your own affidavit paragraph 7? Chairman, have I denied it? Because you see, we are asking you questions regarding the same. I cannot answer. Who nominated IV? Because you are the one who has said, listen. Mm-hmm. We have given you enough time. Yes. Gachoka vile vile alionekana kujitenga na baadhi ya maswala, hasa kuhusiana na namna alivyohusika katika kashfa ya zabuni ya vifaa 1,250 vya kujikinga dhidi ya COVID-19. As in on the 26th of March, we signed agreements with the Chinese to be able to supply goods here. So KEMSA was one option of where you could supply these goods. However, so you signed an MOU kind of a thing? Chairman, we had 4 tenders in America. There's information that is not in the presence of the committee. Hayo yanajiri huku Rais Uhuru Kenyatta akimteua Mary Chao Mwadime kama mwenyekiti mpya wa bodi ya KEMSA, akichukua nafasi ya James Kembi Gitura. Wakati huo huo, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ameotangaza Lawrence Wahome, Robert Nyarango, Terry Kiunge na Linton Nyaga Kinyua kuwa wakurugenzi wapya wa bodi hiyo kwa kipindi cha miaka mitatu kuanzia tarehe 30 mwezi huu. Nixon Kisaka, K24, saa 1.